show style ya bouncer anavyotembea ni tembo wa jimbo la Ubungo. Haoni mwanda wa boss watu wenye pesa ni mapendeshe. Afisa bali yako. Afisa masoko na biashara. Hiyo maseni mimi mwasili hapo yeye. Hii hakisho ni farisho kwa hivyo. Hii ni style ya watu walio staff kaza mekula pensheni mirasi ya ni CCF. Na wakandarasi walio mushivyeteo na walio fanya uzembe kazini na metumbulua vibaya. Finali uzeni style hiyo. Chamanzi uwanja wa taifa kuangalia mpira bure pasipokuwa na kiingilio, simaanishi kwamba wale mambo wanaekuja hapana show kali. Hii ni show style ya push up. Push up hiyo. Hii ni style ya mapumziko ya nyumbani. Mama anaandaa chakula jikoni, mimi niko sebule naangalia taarifa habari, anakaa hii style. Hapo mama kachelewa kuivisha chakula, taarifa habari imekwisha, nimeanza kunyemelewa na usingizi. Hii ni style ya dereva bodaboda aliyovunja sheria kwenye mataa mzee. Yaani huyu ni mwenye kitambo maeneo ya pale kali, maeneo ya pale Magomeni mapipa. Alikuwa na maisha ya bila kali yako gerezani, angalau kicho mtokea. Ruhusu bana kwa overtake fu. Ana overtake kitanda, mwameingia kwenye mwendo kasi, hapo ni kutopuso kwa uso. Kwa